Yeah. Yeah, you know I'm married, huh? I'm sorry, I'm in love. Sorry that you're not, but you know, bear with me. Bear with me. Come slow, hey, yes. Come slow. Karibu, karibu. Uwe! Masuru unajua kujora. Uwe ni nani? Unafanya nini na mtoto wangu? Baby! Kiasi bro ni kukoni. Ni nini shida yako? Suni ya 10. Kwani umenileta hapa kunifanyisha nini? Well, unataka aje? Habari madam. Nzuri sana. Yes. Manze, niko na shida fulani hapa hivi. Tuli. Shell. You can't have another woman. You'll tell the court that. Take we care of the kid. Nisimpoa. Are you sure? Nini? Hii ni simu yake.